وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وجعله شاهدا ومبشرا ونظيرا وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين، وصل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين، وصل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maashara alhadirin, tumo ndani ya juma la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa, mwezi huu Mwenyezi Mungu ameujalia kheri tena katika kumi la kwanza kabisa. Kumi lenyewe ni kumi la rahma, lakini pana kheri nyingine ambayo imekutanishwa ndani ya kumi hizi za kwanza. Nayo ni kheri gani? Kumi hili la kwanza kupata juma mbili kwenye kumi moja. Hili ni kheri. Natumai tulipoanza Ramadhani tumeanza Alhamisi, Ijumaa ikawa tayari ni juma, na hili kumi halijaisha. Leo tuko ndani ya juma kwenye kumi moja. Hii ni kheri, ni baraka, ni taufiki. Tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa katika imani, machache ambayo kwamba leo tumekusudia tukumbushane, tukayapa na jina. Baada ya kutengeneza hayo machache, tukayajengea na kichwa: umurun yajibu ihtiramuha fil aishi, mambo ambayo kwamba ni lazima yanakupasa uyaheshimu katika maisha yako. Mambo yenyewe ni yapi? Inshallah ndugu zanguni, tuweni na utulivu, tuazimane masikilizi na akili zetu ziwe hadhi, tupate kuyafahamu haya mambo. Mambo yenyewe ni 9, ila tumekwenda kuyagawa matatu kama tutakavyosikia. Ahbabi Rasulillah, thalathatu ayami, siku 3 fil aishika, katika maisha yako, ihtaramha, ziheshimu. Siku 3 ndugu yangu katika maisha yako unatakaniwa uziheshimu sana. Hizo siku 3 nazo ni zipi? Siku ya kwanza kabisa, yauma ulida fihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, siku aliozawa kipenzi cha Mola, kiongozi wa dunia, mfalme wa wafalme kuwepo kwenye ulimwengu, naye si mwingine ni ar-Rasul sallallahu alayhi wasallama. Ndiyo siku ambayo kwamba unaitekaniwa uheshimu sana,
wa dhaka yaumul ithnain, nayo ni siku ya Jumatatu. Siku hili katika maisha yako ndugu yangu unayenisikiliza na wewe unayenitizama pamoja na kunisikiliza, heshimu sana hili siku. Tunaiheshimu vipi? Tunaitambua vipi hili siku? Tunaitambua kwa kusema na heshimu? La, kitu unachokiheshimu unakitambua na kufanya mambo ambayo kwamba tunaona wazi kwamba huyu mtu anaheshimu. Heshima ambayo kwamba unatakaniwa wewe upeane kwenye hili siku ni kufanya ibada kwa wingi. Yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, kufanya ibada kwa wingi, bali hasa mbali na Ramadhani, katika masiku mengine saumu kunayo inayopatikaniwa ndani ya Jumatatu. Mtume amehusia umma hasa kwamba fungeni siku ya Jumatatu. Katika mambo yaliyokuwa na umuhimu na kwa nini tuifunge, Mtume anahusia umma wake kwa sababu hiyo siku ndo siku alozawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo iheshimu sana kwa kufunga, iheshimu sana kwa kufanya kheri, iheshimu sana hii ni siku kwa kufanya nyongeza na zaidi katika khairat. Twende siku nyingine katika zile thalathatul ayyam, siku tatu. Yauma tu'radul a'mal, siku ambayo kwamba matendo ya mja hupelekwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huonyesha Mwenyezi Mungu katika matendo yake ya wiki. Siku hiyo ni ipi? Dhaka yaumul khamis, nayo ni siku ya Alhamisi. Ndiyo siku ambayo matendo ya wiki ya mja hupandishwa, hupelekwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pana nukta fupi tufahamishane pia. Matendo haya kwa ujumla wake hupelekwa kwa Mola, lakini kunao watu ambao kwamba pia na wao hufikishiwa kwa Mola, ni general, lakini kunao wahusika pia. Siku ya Alhamisi pia ndio siku ambayo Mtume huonyesha matendo ya waja wake kule aliko. Siku hiyo hiyo ya Alhamisi ndo siku ambayo pia wazazi wako ikiwa wametangulia mbele ya Mola, wapo katika maisha ya barzakh, huonyeshwa matendo yako wewe kama kizazi chao. Hii ni siku basi ndugu yangu iheshimu, itambue kwa nafasi kubwa. Nikinukuu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema katika kusongesha umma kuheshimu hii ni siku ya Alhamisi, anasema Mtume, uhibbu an turfaa amali wa ana swaimu, au kama qala, napenda mimi kiongozi wenu, mtumi wenu, wakati amali zangu, matendo yangu yanavyopandishwa kupelekwa kwa Mola maalikil mulk, basi na mimi niwemo ndani ya saumu. Amali zangu zinakwenda ili hali mimi niko na saumu, nafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakufundisha heshima iliyokuwa na ubora, anakufundisha mfumo mzuri wa kuzitambua hili siku, wa kuipa heshima na kuielewa zaidi. Ikiwa utajipangia suna wewe kwamba kila ya Jumatatu, kila ya Alhamisi unafunga, unaingia ndani ya heshima kama hii. Na ikiwa unaheshimu masiku haya yaliyokuwa bora, je, Mwenyezi Mungu anakuacha? Hapana.
Mwenyezi Mungu na yeye anakuheshimu, na heshima ya Mola ni heshima iliyokuwa na ukubwa mkubwa sana. Kama kuna mambo ambayo kwamba kwako yamekuwa na uzito, yana vikwazo, hayakai sawa, Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi kwenye jambo lako. Kama una biashara, kuna mzozo ndani ya nyumba, wewe na familia yako hamwejifungamanishe na ibada kama hizi, haswa ukitambua ukubwa wa siku kama hizi, Mwenyezi Mungu atajalia mambo yako yawe ya kheri, atajalia mambo yako yawe na usalama. Siku ya Alhamisi, ndugu yangu, itambue kwa kujipangia suna pia, na suna hili si baada ya Ramadhani, hapana. Tukimaliza Ramadhani kuna siku 6 za kufuatana, na baada ya hapo kuna Jumatatu na Alhamisi, na baadhi ukienda katika kutubu tafasir utakwenda kuona kunazo siku pia ambazo ni muhimu iwe uziheshimu na kuzipangia saumu kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe. Kwa hiyo tuheshimuni hizi siku mbili, Jumatatu na Alhamisi. Tumalizie siku ya mwisho ambayo ni katika 3 ayyam, zile siku 3 ambazo tunatakaniwa tuziheshimu ndani ya maisha yetu. Siku ya 3 ya Jumaa, siku ya Ijumaa kama leo, zimo katika siku 3 ambazo tunatakaniwa tuheshimu sana tukiwa ndani ya maisha yetu, haswa tuzitambue hizi siku 3. Mojawapo ya mwisho ya Jumaa, siku ya leo ndio siku ambayo kwamba taqumul qiyama, kitakuwepo kiyama, kitasimama. Ya Jumaa ndio siku ambayo ni siku ya kiyama. Wa ulida fihi nabiyuna Adam, na ndio siku ambayo kwamba kazawa baba yetu Adam, Abul Bashar, na ndio siku aliotiwa peponi, na ndio siku aliotolewa peponi, na ndio siku alioteremshwa ardhini, siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Mtume kasunisha khas kusomwe Suratul Kahfi. Suratul Kahfi isomwe siku ya Ijumaa. Siku hii ya Ijumaa ndio siku Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusia umma, siku hii ya Ijumaa niswalieni sana, fanyeni wingi sana kuniswalia mimi mtume wenu. Kwa hiyo tunaiona kwamba hii ni siku ya Ijumaa ina matukio. Baba yetu Adam kaumbwa siku hii, kwa sababu ukisoma tarehe tunaambiwa baba yetu Adam aliumbwa siku ya Ijumaa, kukamilika mwili kama mwili, yani bado ni sanamu tu. Aliwekwa nje ya mlango wa pepo kwa muda wa miaka 70,000. Yupo tu hapo nje ya mlango wa pepo, bado hajapewa roho, kazi ni sanamu lipo tu hapo kwa muda wa miaka 70,000, yupo hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipofika sasa ni kukivalisha roho, akaivivia roho kumwendea kiumbe chake kilichokuwa bora kabisa, Nabii Allah Adam. Roho hiyo ilivuma kwa muda wa siku, kwa muda wa miaka 70,000. Hiyo roho ilivuma mpaka ikafikia baba yetu Adam, siku iliyomfikia ya Jumaa. Na haya masiku, ndugu zanguni, usisikie kwamba ni siku ni miaka 70,000
basi ukapiga mahesabu ya siku zako za hapa duniani. Hapana, siku moja ya akhira ni miaka 1000 hapa duniani. Siku moja tu peke yake ya akhira ni miaka 1000 hapa duniani. Sasa hebu tasawar miaka 1070 kwa masiku ya kule, kwa hesabu za kule, ni kwa kiasi gani huko duniani? Na siku hiyo hiyo bado ndio utakuwa naye. Ukifa tu ukishaingizwa kule unatekaniwa, bado mahesabu yale ni hayo. Kwa hiyo hii ni siku ya Ijumaa, ndugu zangu, tuiheshimu sana, tuitambue sana, kwa sababu ina matukio mengi. Twendeni tatu za pili, kwa sababu siku ni 9 tukazigawa 3. Twendeni tatu za pili. Thalathatu rijali ihtaramha, watu watatu waheshimu katika maisha yako. Watu watatu. Watu wangapi mabwana? Watatu. Waheshimu sana katika maisha yako, hasa umri wako mzima. Wa kwanza al-ummu, mamako. Wa pili al-abu, babako. Wa tatu azauju au zaujatun, mume au mke. Hawa watu watatu waheshimu sana katika maisha yako. Hawa wana baraka kwako, hawa wana maangamivu kwako. Sasa akili kichwani mwako, akili kichwani mwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwazungumzia ukubwa na ubora wa hawa wazazi, alitupeleka ndani al-Qur'anul Karim, kisha akatwambia waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu baada ya kuwaeleza waja wake kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa duniani kabisa isipokuwa Mola, kisha akawavuta wazazi wawili akawaweka karibu, akawahusia waja wake hao wazazi wawili wafanyeni wema, kwa sababu ameonyesha ukubwa sana kwa hawa watu wawili. Kwa aya nyingine akasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Bado anatuonyesha ukubwa wa hawa wazazi. Basi tuwaheshimuni, tuwatambue, tuwathamini sana. Na wakati mwingine unaweza ukajiona kwamba wewe ni mbabe sana kwa nafasi fulani uliokuwepo. Umesoma, umefika mpaka ulikofika, university umefika, na taasisi tofauti, college nyingi sana umesoma, uko na certificate za kutosha, uko na PhD, uko na diploma, uko na madigrii yako. Lakini maajabu utawakuta wazazi wako pengine hawakusoma, ukaanza kuwadharau, kwa kejeli, ni hamuelewi chochote, hautambui ukubwa wao. Ndugu yangu, ni hasara. Na ni wangapi ambao kwamba wapo wana elimu kubwa, wamesoma sana, lakini kwenye dunia yao, kwenye maisha yao wanadhalilika kwa sababu ya ya wazazi wao. Mzazi wako awe ni mzazi wako, hata kama mzazi wako sio Muislamu, mpe nafasi, kwa sababu kile kishipa cha uzazi bado kipo. Haijalishi kwamba ni Muislamu sio Muislamu, hapana, wewe mtambue tu. Ukiipata hidayah ya Mola kwamba wewe ulikuwa upande ule kisha ukahamia huku, lakini bado wazazi wako wako huku, watambue, waheshimu. Basi watambue na uwaelewe, usiwadharau. Mwenyezi Mungu atakufungulia. Hapa kwenye kuwaheshimu hawa wazazi pana kitu, ndugu zangu, ni tufahamishane. Mwenyezi Mungu hakufungamanisha na kipato chako, hakufungamanisha na usomi wako wala nguvu zako, wala ni wafanyie wema tu kadiri unavyoweza, kisha Mwenyezi Mungu atakubariki kwenye maisha yako. Kila hatua unaokanyaga baraka, kila mahali unapofika mwangaza, kila mahali unapofika pana giza, Mwenyezi Mungu anatia mwangaza kwa raha zao na radhi zao. Na haswa kitu kinachoitwa radhi, kipambanie sana na radhi. Kwa hao wazazi wawili zipo mbili hapa, kuna mama, kuna baba.
ingawa haiwezekani upate ya mmoja ukose ya mmoja. Ukipata ni zote, ukikosa ni zote. Lakini je, kwenye hizi radhi mbili kubwa sana ni gani? Kwa sababu Mungu amepanga vitu viwili, lakini jumla yake kuna vikubwa. Yani vikiwa ni viwili lazima kuna kimoja ni kikubwa. Ni gani kati ya hawa wawili kubwa zaidi radhi kubwa? Kidaraja ni mama. Mama ana daraja kubwa, lakini ukubwa wa radhi ni baba. Tusikwambie kitu, baba ndio mwenye radhi kubwa sana, kwa sababu asili yako wewe kabla haujahamishwa kufika kwa mama yako ulikuwa kwa baba yako, na babako akawa anatembea na wewe, anachunga sana shughuli zake na mpaka ile siku Mungu aliyokadiria. Kwa hiyo kwa jumla ya yote watambue na ung'ang'anie zote uzipate. Kitu chengine au mtu wa tatu katika tatu za pili, mume au mke. Hawa wawili ndugu zanguni, takana tuheshimiane, mume au mke. Mume amheshimu mke na mke amheshimu mume. Vitabu vinatuambia unapoona mwanamume kafanikiwa kwenye maisha na ana nafasi kubwa sana ya ufanisi, jua nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke. Kwa hiyo tuwaheshimu, na usione kwamba wewe ni kichwa cha familia, wote wako tahta amrika, basi ukawadhalilisha ukawadharau. La, hao watakupa laana, watakudhalilisha, kwa sababu tosheka tu ya kwamba Mwenyezi Mungu ana riziki zao anazileta kwako, wao wazipate. Sasa ukiwadhalilisha ukachukua nafasi ya ubabe, mimi ndio kusema mimi ndio baba, mimi ndio kila kitu, basi ikawa unawadhalilisha watoto, unamdhalilisha mke, ndugu yangu, unajitengenezea moto wako mwenyewe. Kwa hiyo watu waheshimiane, mheshimu mke, kwa sababu mume bila ya mke sio mume. Ukweli wa Mungu, ukweli wa Mungu, na tuambizane ukweli, mume bila ya mke sio mume. Hebu jichunguze, wakati ulipokuwa bachelor haujaoa, heshima yako ilikuwaje? Na mpaka wakati unaoa sasa, wewe ni mume wa mtu, heshima yako inakuwaje? Huoni kama kuna tofauti? Na hata mke bila ya mume hakuna mke. Kwanza mke anakuwa na kujiamini kuliko kuwa na ukubwa wakati akiwa na mume kaolewa. Achana na hao wanaosema kwamba mimi mwanamume hawezi kunitatiza, hawezi kunikontrol, hawezi kuniambia chochote, hawezi. Lakini ni uongo mtupu, wanadanganya. Unajua mtu kumwelewa mtu, wakati tunapokaa na wewe tunazungumza, wewe huo sio huyo. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo pale wewe unachanganya tu, unaweza tudanganya, lakini wakati umekaa peke yako, unaweza peke yako, sasa yule ndio wewe. Kwa sababu nafsi yako sasa ndio inakwambia bibi ndio nani, niko vipi hapa, naenda vipi, sasa ndio wewe. Lakini ukikaa mbele za watu hapa na nini, mimi nitafanya ndio kitu kabisa, mimi bwana hawezi kudanganya hata kidogo, haiwezi. Wewe mimi nampeleka. Lakini tunajuaje? Kwa sisi tunakuja paka kwenye bedroom yako, ama huwa tunajua inakuaje? Kuna uwezekano kama unatudanganya, lakini ukikaa mwenyewe peke yako ndio tunakuja wewe ndio wewe. Kwa hiyo watu waheshimiane kwenye hizi engo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametubariki nazo. Twende tatu za mwisho tukamilishe idadi yetu ya zile 9. Thalathatun awqat, nyakati 3 unatekaniwa ndugu yangu uzifikirie sana. Tafakar. Thalathatu awqat, nyakati 3 zifikirie sana kwenye maisha yako. Waktu sakaratul maut, waktu sakaratul maut, wakati wa gharghar ya umauti, wakati ya umauti. Sasa pale uko mwisho gharghar, hiyo siku ifikirie sana, hiyo siku itambue sana, hiyo siku ielewe sana, iweke kwenye kichwa chako. Waktu sakaratul maut wajaat
sakaratul maut bil haqq. Mungu anasema, na tusisikie sakaratul maut ama gharghar ya mauti. Unajua watu kitu wasichokijua ni hichi, wakati mtu anapotakiwa sasa ni muda wake wa kufa ama kuondoka ulimwenguni, ikiwa roho Mwenyezi Mungu kaikadiria hiyo roho saa 12 jioni ama saa 3 usiku ama saa 4 usiku, ndio inatenganishwa na kiwiliwili chake, huwa haanzi pale. Mtu huanza kufa asubuhi. Mtu huanza saa ngapi mabwana kufa? Asubuhi, kwa sababu roho hutolewa kidogo kidogo, kama namna ilivyomwingia baba yetu Adam. Ile roho kila pati ikipita, huwa pati hiyo inachangamka, nyingine inatolea. Baba yetu Adam roho imemwanza kumwingia wapi? Kichwani. Ilipofika hapa kichwa kimeanza kutaharaka, ndio pale tunaambiwa hatua ya kwanza akachemua, imeanza kutaharaka kwa sababu roho tayarisha pitu. Sasa kila ikisonga mbele zaidi, ndio sehemu hizo zinataharaka, zinakuwa active. Lakini ilipofika kwenye kufa, roho huanza miguuni. Na hapa pana jambo la kujifunza. Wakati mwanadamu anakuja ulimwenguni, ni kitu gani kinatangulia mabwana? Na wauliza ni kitu gani kinatangulia? Yaani sasa unatoka kwenye uzazi wa mama unakuja ulimwenguni, ni kipi kinatangulia? Kichwa. Kwa sababu kiasilia wake hicho kichwa ndicho cha kwanza kukutwa na roho. Lakini kinyume chake, wakati mtu sasa anatakiwa kufa, roho huanza miguuni. Na hata mtoto anapoanza kukua, nguvu zake huanzia wapi? Miguuni. Ndio pale unamwona kidogo anaanza kujisaidia. Hatua ya kwanza anaanza kwenda namna hii, anaanza kama ni kutambaa, anaanza mikono sana, miguu sana ndio huwa inampa power. Na hata kutembea miguu ndio inampa power. Na mtu mzima nguvu zake zinaanza kupotea wapi? Ni kitu gani kinaanza kupoteza nguvu mabwana kwenye utu uzima? Miguu. Na hata roho huanza miguuni. Sasa ukikadiriwa masaa ya jioni, ndio roho yako imetenganishwa na kiwiliwili. Kufa mtu huanza asubuhi ama huanza dhuhuri, inategemea na ule muda. Kama ni saa 10 usiku, saa 9 usiku, inategemea na ule muda. Dhuhuri saa 10 inategemea. Huanza kwanza kuvutwa roho kuanzia kwenye mguu, hii nyayo, mpaka kwenye hii joint hapa kwenye macho mawili ya miguu. Roho huvutwa ikakomeshwa hapa. Kisha ukaachwa kidogo, muda ukifika mwingine inaanziwa kwenye macho mawili ya miguu mpaka kwenye magoti, inakwenda joint to joint. Ndio pale kama tunakuwa tuna utulivu, na hasa ukikutana na watu waliokumbana sana na watu wengi waliokufa mikononi mwao, huwa washaelewa kwamba huyu anaelekea. Mtu akishaanza kuvutwa roho yake, maneno yake hubadilika, ikawa haongei tena maneno ya duniani, wala hasemi biashara yangu inakwenda vipi, wala hasemi sijui basi nini. Anaanza kuongea maneno ya akhera. Ndio pale unamwona mara naona sijui babangu, naona sijui shangazi yangu, naona sijui watu gani hawa. Anaowaona ni watu washakufa kitambo, ndio yeye anawaona, kwa sababu sasa ni muda wake wa kwenda kukutana nao. Ama anaanza kusema, wanangu ishini vizuri, mi baba yenu nikifa sijui na nini, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mi baba yenu sasa, mimi nachotaka mwisho kwa kutangamana, mi baba yenu sio wa duniani tena. Na ashaona zile alama, yeye anaondoka kwa sababu anajua inavutwa. Na wakati mwingine huwa anahisi kama roho ndio hiyo inaondoka. Na kuna stage mtu akifika, ukiwa unatanabu vizuri, anza kumdara huku. Ukimdara huku, kama roho ishatoka huku, utaona hiyo sehemu za nyayo baridi kabisa. Huko kwingine moto, lakini huku ujua hakuna roho kule.
Sasa roho ndio inavutwa hivyo kuenda mpaka kwenye utulinga hapa. Ikifika hapa ndio pale sasa, hapa ndio paliitwa sakaratul maut. Sasa unatakaniwa uifikirie sana siku hii ya sakaratul maut. Siku ya pili, wakati dukhuli al-qabri, wakati wa kuingizwa kaburini. Siku ya kwanza kabisa unaingizwa pale kaburini, siku ya kwanza. Na hii siku ngumu, kulivyokuwa na desturi na mila na ada za watu kusalimiana, na hata kaburi pia ina salamu ya kwake, inakusalimia wewe uliokwenda pale. Inakusalimia vipi? Inakufinyanga, inakubana. Na kitu ambacho kwamba tunatakaniwa tukijua, ndugu zanguni, mtu akishazikwa pale, akishatiwa, tumemfinikia ule ubao, tukaanza kumregeshea michanga yake mpaka tukamaliza kiasi ya 5 ambazo kwamba tumetakiwa kuziregesha pale. Tukimaliza, kuna maji humwagwa. Yale maji yanakwenda moja kwa moja mpaka kwenye sikio lake la kushoto, kwa sababu mwanadamu anazikwa kwa kulazwa kwa mkono wake wa kulia, sura ikielekea kibula. Sikio la kushoto linaangalia mbinguni, lipokee maji tutokao ya mwaga. Kwa uwezo wake Mungu alivyopanga, maji yale yakishakudara, roho yako ndio imekufikia, unaamka. Ukishaamka, kwa mazingira yale wewe unayoyaona ni mengine, sasa utakuwa kwenye ulimwengu mwingine. Sisi pale tunaona ni kaburi, wewe pale umeamka unaona hali tofauti. Kitu cha kwanza unasikia harufu ya mchanga na unayakinisha haya ni hapa shazi. Lakini ushaamka, hatujaondoka, hatujamaliza dua zetu pale kuomba, wewe ushakaa pale unatuangalia sote. Ndio pale Mtume akasema, innal mayita yasma'u qara'an na'ali, hakika ya maiti husikia sauti ya champani za watu, viatu vya watu walio hai. Maiti yule husikia vipi? Ndio hivyo sasa anapata fahamu, ananuka. Sasa sisi tukiweza kuzungumza, toleana mawaidha, tunafanya nini, wewe pale uko unasikia tu. Sasa ikiwa ni mtu mwema, unaharakisha, unaambia watu fanyeni haraka muondoke, nina mazuri ya kwangu. Kwa sababu kipindi kile samahurele wao na sijui watu gani na wao ni vitu vizuri unaonyesha sehemu zao. Ikiwa ni mtu muovu, sasa ndio pale unataka wale wabaki pale ili usikutane na wale maovu yako, kwa sababu kipindi kile unaona vitu viovu, unaona miji nyoka inapita ile, wanangoja waondoke waanze kukushughulikia hapa. Miji mingi ile inapita mascorpion wale, sijui unaonyeshwa moto, sijui watu wa kutisha, na yani unaonyeshwa mazingira magumu. Wakati dukhuli al-qabr, wakati wa kuingizwa kabrini, siku ya kwanza. Ndio pale watu wakishaondoka, sasa umebaki peke yako. Kwanza kabisa kaburi inakusalimia, inakufinya mpaka mbavu za kulia zinakwenda kushoto. Baada ya hapo ndio sasa mambo mengine yanafuata. Jambo la mwisho tumalizie, siku ya kiyama, siku ya umul qiyama, siku ya kiyama. Hii ni siku ya kiyama, ndugu zangu, ni siku nzito sana. Usisikie siku ya kiyama ukaona pengine ati ni miaka 1000, ni miaka 500. Iliitwa yaumu, siku moja, wingi wake ni al-ayamu, masiku. Lakini Mwenyezi Mungu au mtume hawakusema al-ayamu, walisema yaumul qiyama, siku ya kiyama. Siku pana sana hiyo. Ndio siku ya hisabu siku hiyo. Ndio siku ya watu kuaibishana siku hiyo. Ndio siku ya watu kufanya mambo yao siku hiyo. Yaani ndio siku ambayo kwamba sasa tutakujua wewe kama uliswali lillahi, kama ulitoa zako ulitoa lillahi, kama ulifanya kheri ulifanya lillahi, ama ulifanya kwa sababu watu wakuona. Tutajua hiyo siku ambayo kwamba ya umatubala sarai, siku ambazo siri zote zinaachiliwa sasa. Yaumul qiyama ni siku moja tu, lakini ina majambo mengi. Hiyo pia heshimu sana, kaa na kutafakari, kaa ukifikiria. Ndugu zanguni, hasa tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Hizi ndizo siku 3 ama ndio mambo matatu ambayo tunatakiwa tuyaheshimu sana katika maisha yetu. Yaumul ithnain, siku aliyozawa Mtume. Yaumul khamisi, siku amali zitakazopelekwa mbinguni. Yaumul jumaa, siku kitakachosimamishwa kiyama. Na watu watatu vile vile tuwaheshimu: al-ummu, al-abu, zauja au zaujatun.
hawa watu watatu na nyakati tatu: wakati sakatul maut, wakati dukhulil qabri, wakati qiyama, na siku ya kiyama, yaumul qiyama, siku ya kiyama. Hizi ndiyo siku ambazo tumezitenga ili tuje tuwakumbushe, tuje tukumbushane sote, kuanzia nyinyi mpaka sisi tunaozungumza hapa, sote tuedhiki. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyazungumza yawe yametoka katika kifua cha mu'min, yaingie katika vifua vya waumini, na Mwenyezi Mungu ajalie haya tuliyofanya ile tumeyafanya libtigha maradhat, kwa ajili ya kutafuta radhi za yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia nyinyi wasikilizaji na wazungumzaji kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.